anashikilia kwamba hatua yake kusafisha chama cha Jubilee inalenga kumwezesha kutekeleza ahadi zake kwa Wakenya. Ni hatua ambayo hata hivyo inaonekana kufaulu kuwazima waasi katika chama hicho tawala. Hata hivyo baadhi ya waasi hawa wanashikilia misimamo ya kisiasa, misimamo ambayo imekuwa ikikosolewa vikali. Zamaji ni taarifa ambayo unaelezwa kuwa tutakuwa tunaipata baada ya muda usio kwa mrefu, lakini kumbuka mtazamaji unaweza kuzidi kusema nasi kupitia nambari ambayo ni 22047 vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni @tv47ke kwenye Twitter @kilemi_andrin na vile vile Facebook ni tv47kenya. Mtazamaji, taarifa hiyo ya mjeledi wa Jubilee tutaipata sasa hivi. Mkutano wa Jumane wa bunge wa chama cha Jubilee katika ikulu ya rais umetajwa kuwa juhudi za Rais Uhuru Kenyatta kuendelea kukisafisha chama tawala. Mkutano huu kijiri siku moja tu baada yake na naibu wake William Ruto kukutana hadharani kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Na tofauti na mkutano wa maseneta wa chama hicho wiki jana ambao naibu wa rais William Ruto hakuhudhuria, Ruto alikuwa katika mkutano huu wa wabunge. Ikiwa ni hatua ambayo imetajwa kama aliyofaulu katika kurejesha nidhamu katika chama hicho. Ruto, ambaye baadhi ya wandani wake wamekuwa kikosoa utendakazi wa Rais Kenyatta, akidai kuwa Wakenya wana imani na Rais Kenyatta na hasa katika kukabiliana na janga la corona. Your Excellency, as a people we are confident that under your leadership the Kenya government will take the necessary decisions. Katika kutetea hatua yake hivi majuzi, Rais Kenyatta alimtaka yeyote ambaye hayuko tayari kufanya kazi naye ajiondoe, akidai hatua yake ni njia kufanikisha ahadi zake kwa Wakenya. Na ingawa wawili hawa wamekuwa kisisitiza kuwa pamoja sawa na kauli mbiu ya chama cha Jubilee, wandani wao wanaonekana kuwa na misimamo tofauti. Mwangi Maina, TV47, Nairobi. Na mtazamaji tu